wakati Hiwa alipokuja. Sasa Mika alikuwa anafikiri ni yeye atampokea. Lakini sasa akambonyoka kwa mikono yake. Akaenda kwa mwingine. Akaenda kwa mikono ya wazee. Sasa akaambiwa maneno yote vile kanisa iliko. Na hata Mika alikuwa ameanguka kwa kanisa. Sasa ndiye anatafuta njia nyingine ya kuamka sasa. Kuamka sasa. Lakini sasa wazee wakasunguka sasa na Hiwa. Molo wapi pahali makanisa iko. Na akaelezwa hiyo historia yote. Ya kwamba kuna watu wanaweka sikukuu, kuna watu wanatunagawanyika kwa namna hii, kwa namna hii. Sasa hiyo hata tunawasee kama Taram ama Johanna wako kwa hiyo mkutano. Kwa hivyo tumeanza kuwa si wa Kikuyu tena. Wamekuwa wengi. Wamekuwa wengi. Sasa wakaongea na Hiwa, akawaelekeza kwa mafundisho ya kanisa kuhusu hizo masikukuu. Alafu akaona ya kwamba ili kanisa liweze kuwa na msimamo. Kwa hii mgawanyiko ambao iko, kila kundi itoe msee na ingine itoe msee, alafu kuwe na wasee watatu ambao ni wakuwekea hao wasee wengine mikono. Ili kila mtu akimaliza muda wake, yani huna hakuna mule mtu atakaa ni ofasia kwa kanisa. Muda ukikwisha kama miaka tatu mingine na ingine. Lakini kuna wasee watatu wakuwekea mikono. Akachukua Taram, akachukua mtu anaitwa Edward na Muigai. Alafu Edward akasema mimi nilipakwa mafuta na Shoemaker. Siwezi kupakwa mafuta ingine. Sasa badala yake ukawekwa mtu anaitwa Petro Kimani. Siko kabaki hawa watatu na wale saba kwa sasa saba sasa. Hawa ndio sasa tuseme hawa watatu ni kama tuna wale tuna wakati mwingine tunawaita bishops. Ndio sasa wakuwekea wale wasee wengine ndio waweze kusimamia kanisa. Ili sasa waweze kumaliza hizi differences kwa njia nzuri. Na ikawa safi. Na mambo ikaendelea namna hiyo. Lakini baadaye sasa wakakaa chini. Walipoongea sasa wakaanza kuangalia kitu inaitwa constitution yetu. Ina iko namna gani? Kwa jambo la kwanza, hiyo constitution ile ya Church of God Jerusalem. Inasema ya kwamba ilianzishwa na Wakikuyu. Na hivyo ni kanisa la Wakikuyu. Jambo la pili, haikuwa na 40 points of doctrine, mafundisho ya kanisa. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo haikuwa hako. Na unajua 40 points ndio inaonyesha msimamo wa kanisa. Inaonyesha yenyewe. Sasa wakaweka hiyo vitu. Alafu sasa Edward wakati huo ndio alikuwa secretary wa Jerusalem. Akaitishwa sasa ile muhuri ndio waweke hiko wabadilisha ile constitution ambayo haihusiki na watu wote. Akakatalia, si unajua iko siri ile chumi. Akakatalia. Sasa alipokatalia watu wakashindwa tutafanya namna gani? Tuwezi kufanya hii kazi yote ya kuunganisha watu. Alafu sasa kwa sababu ya jina peke yake hii maneno imekatalia muhuri. Tutafanya namna gani? Wakaenda kwa registrar. Wakaambiwa kwamba kanisa huwa inabadilisha jina. Lakini kitu hamwezi kubadilisha hapana. Registration number. Serikali haina haja na nyinyi na doctrine zenu. Hamwezi kubadilisha ile registration number. Lakini jina mnaweza alter, mnaweza badilisha kidogo. Kama vile unajua ACK samani ilikuwa na jina ingine. Ilianza na CCM, sijui ikaitwa nini, hivyo. Lakini vile ilirejistiwa kwanza ikiwa ni hiyo kanisa, hamwezi badilisha ile registration number. Kwa hivyo wakaenda wakakaa chini, wakaona sasa Jerusalem na Mount Zion hii jina ni moja. Sababu ule amekataa na seal, wacha tutengeneze. Sasa ndio waweze kutengeneza seal nyingine. Kwa sababu ule amekataa naye, sasa akae na hiyo kama kama chuma tu. Sasa wakaenda kwa registrar, ndio sasa ikaitwa. Sasa mkakuja sasa na hiyo china sasa. Jina sasa Mount Zion Seventh-day Church of God. Lakini ile registrar kwanza ndio hiyo. Lakini katiba ile ilikuwa imesema ni wa Kenya na nini, hata registrar kaona kweli hapa iko makosa. Na kwa sababu makosa hiyo imerekebishwa kwa katiba, sasa waweke vizuri. Na ikawekwa na ikaitwa sasa. Kwa hivyo, na ikaandikwa vizuri. All properties of Jerusalem Seventh-day Church of God are properties
of Mount Zion, Seventh Day Church of God. Kwa hivyo hakuna hakuna the Jerusalem, Seventh Day Church of God na Mount Zion, hapana. All properties. Sasa ile ni hii. Ni hii. Sasa ndio hiyo seal ndio itu imewekwa namna hiyo. Kumaanisha Mount Zion wakitaka ku create any property of Jerusalem, wale wanajiita Jerusalem Seventh Day Church of God. It is the property they of can retain. They can retain. Lakini nani yako na haja na vita? Hakuna mtu yako na haja na vita. Sasa kwa hivyo sasa kanisa kutoka kwa Jerusalem kuja kwa Mount Zion ilikuja kwa sababu ya seal ambao Edward alikatalia. Na kwa hii kamati, hata kwa hii kamati mpya ambayo iliundwa ya Board of Seven, ya Board of Seven, yeye alikuwa secretary. Kwa hivyo sasa kukataa kwake sasa hata watu wakashindwa ni nini na yeye mwenyewe hako ndani. Kwa hivyo hapo ndipo sasa tulipata jina hiyo Mount Zion Seventh Day Church of God. Baadaye baadaye kinakuja wakatoka kwa siata siji huyu anajiita namna gani Mwigai akaenda anajiita Mount Zion lakini anajiita Jerusalem. Hivyo kina Elijah wakaenda wakaregister ile Elohim, jina Elohim. Wengine wakatoka wakajiita Messianic. Sasa ikatoka toka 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 tu. Lakini sasa wao wakienda kuregister kina New Jerusalem wanaregister sasa mpya. Si hii ile ilirejistiwa na shoemaker. Hapana. Ni ingine sasa registration ni tofauti. Kwa hivyo hata wale walijiti register baadaye sasa wameregister kwa register ingine. Si ile ambayo ilileta na shoemaker. Sasa kwa Mount Zion mnafanya hili. Hatufanyi hili na vibanda. Hiyo yote hakuna. Sasa mnafanya tu Pasaka. Hata si Pasaka, inaitwa mesa ya Bwana. Ni tofauti sana mambo ya Pasaka na mesa ya Bwana. Sasa nyinyi mnafanya mesa ya Bwana. Mesa ya Bwana. Sasa na msimamo ya kanisa ya Mount Zion, mna nini? Mnahakisha moto Sabato. Tuna shida na moto kwa siku ya Sabato. Kwa sababu hata wale walienda Jerusalem walikuta ya kwamba hao wanaomba chakula chao vizuri na wanakula hata walitengenezewa mayai na vitu vingine na wakakula. Kwa hivyo hatuna shida na hiyo kabisa. Na mambo ya sadaka mnatoa sadaka Sabato? Tunatoa kwa sababu hata maandiko inasema vizuri usiende mikono mitupu kwa nyumba ya Mungu. Sasa utaenda mkono mtupu namna gani? Sasa na sasa nyinyi mnatoa? Tunatoa siku ya Sabato. Siku ya Sabato unasafiri mbali na siku ya kama ni kazi ya Bwana unasafiri. Sasa siku ya Sabato bora tu isiwe ni kazi yako. Kama ni kazi yako unajua iko tofauti ya kazi ya Bwana na kazi yako. Lakini kama ni kazi ya Bwana unasafiri tu, hakuna shida. Sasa ukiwa Kilgori Sapa na unataka kuenda Sapato Chepunya. Sasa unapanda gari? Naenda na gari. Unalipa? Nalipa. Na hakuna makosa? Hakuna makosa. Unajua watu wameweka hii vitu kuwa sheria ambao haiwezekani na mwanadamu na haisuhii wewe chochote. Hapana. Hii ndio sasa unajua watu wanaongeza mambo. Lakini unaenda kazi ya Bwana. Si unaona hata Mesia alikuwa anaenda anakuwa njaa na ingia shamba ya mwenyewe anatoa ngano anakula. Na hakuna mtu, hakuna makosa. Sasa na mwingine akisoma mahali imeandikwa usinunue siku ya Sabato. Hiyo sasa ni ile vitu inakuhusu wewe. Sabato unakuta ya kwamba ilikuwa nawakishwa moto hata na makuhani. Kama ni kusoma Biblia, Sabato makuhani walikuwa nawakisha moto. Kwa sababu gani? Hii ni kazi ya Bwana walikuwa nawakisha. Sasa, hawakuwa nawakisha kwa sababu ya kazi yao. Walikuwa nawakisha kwa kazi ya nani? Ya Bwana. Sasa ukienda sasa safari, sasa umehisi njaa, unaenda hoteli unakula unakula. Kama umehisi njaa na umeona uko njaa na uwezi fika, hapana kufa njiani. Kula. Sasa mwingine anasema yeye alikuja Kenya. Wakati huo akasema kumbe Kenya si kama huko nyumbani. Kumbe hapa kuna moto. Sasa kuna choto mingi si kama huko. Akasema kuna au akasema yeye alisema hakuna acha muhakishe moto juu huko si kama hapa. Sisi tunahakisha huko juu ya baridi. Sijui mwenye kusema hivyo hako na record gani?
Hata vile mimi najua zinemesia na moja. Si mbaya. Lakini sijui record hiyo ametoa wapi. Kwa sababu hata hiyo mwenyewe hakupewa chakula baridi. Wakati alipokuwa hapa. Ilikuwa moto. Ilikuwa moto. Sasa na akakula. Na ni kama aliota moto hata wewe. Sijui kaza. Wakati wa mvua. Sasa uwezi kujua hiyo maneno mwenye kusema. Alitoa wapi? Si hata mwenye lumba hii anachoa huko ni namna gani? Biblia ni moja. Biblia ni moja. Sasa hivyo vile iko huko ni sawa na hapa. Kwa sababu imagine mama anaweza jifungua. Alafu sheria inasema ya kwamba usiwakishe moto siku ya nini? Sabato. Huyu mama utamfanya namna gani? Na unajua anahitaji vitu moja kwa ajili ya tumbo, kwa ajili ya nini? Hiyo hiyo kwanza wakati huo huo. Sasa sasa ukija ni kuumiza, sasa si ni kuhangaisha sasa. Suo kama suo anasema kama kuna mtu mwenye amekonjeka siku ya sabato unaweza msaidia juu amekonjeka. Kama kuna mjamzito unasema unaweza hakisha tu yake. Hata usipite mbali, mambo ya moto sio sheria ya Agano Jipya. As simple as that. Hiyo hatuwezi kaa hapo sana. Hiyo si sheria. Na hiyo sika na wale watu ambao wanapigania hiyo. Jaribu kuchunguza iko mambo ingine gani ambao wamefanya. Ndio waweke kikwaso ya moto. Hiyo tu. Sasa na tena si mafundisho ya Jerusalem. Hiyo tu mambo yote ni vizuri. Na hata namba yako kama kuna mtu akuna swali atakuuliza hiyo mambo sasa yote hiyo. Kabisa. Sasa swali la mwisho ndio tuone basaka mnakula basaka mnaosha ni huu ndio mkule ama mnakula kwanza? Mesa ya Bwana imeonyeshwa vizuri katika Biblia jinsi inakuliwa na utaratibu wake. Na inaonyesha vizuri ya kwamba walikuwa katika chakula cha Pasaka. Ndio tofauti iliyoko kubwa kati ya Pasaka na mesa ya Bwana. Alafu akachukua nini bakuli na maji. Akatawadha wanafunzi miguu. Baadaye akachukua kikombe. Mimi mkate. Baadaye akachukua kikombe. Kwa hivyo Biblia kama ni kusoma tunasoma, hiyo utaratibu uko mzuri. Aliamuka chakulani cha jioni ya Pasaka, chakula cha Pasaka. Kwa hivyo wale ambao wanatangulia kukula, mimi wanatangulia kukula. Wanakula ile ya samani, alafu anatawadha. Wanaenda nyumbani. Kwa hivyo hawa wakuli mesa ya Bwana. Wanakula ile ya samani, ile Pasaka ya samani, wanakula alafu wanatawadha. Unanielewa? Sasa wamemaliza Pasaka. Lakini pahali ilianzia kugawanya hiyo wakule mesa ile ya Pasaka ya samani na mesa ya Bwana. Sasa tunawacha ile Pasaka, ile mesa ambayo alikuwa tunawachana na hiyo. Tunakuja sasa ameanza nini? Ameanza na kutawadha. Yohana 13. Akitoka kutawadha mkate. Akitoka mkate anaenda kikombe. Amemaliza wameomba, wakaenda kwa mlima. Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu. Lakini tujue ya kwamba Petro na Yohana waliambiwa wakatengeneze Pasaka. Kwa hivyo wao wanaenda kutengeneza Pasaka. Sio mesa ya Bwana. Sasa mesa ya Bwana ilikuja kuonyeshwa vizuri na Mesi. Ambapo Petro alisema sijui, kaambia kweli hujui, lakini utajua. Sasa wale wana lakini Pasaka walikuwa najua. Sasa wale wana wanakula ndio waoje watawaza mguu. Ni kama hawakuli mesa. Wanakula Pasaka ya kawaida. Alafu wanatawadha, wanaenda nyumbani. Waje kula hii. Sasa hawakuli mesa. Hawakuli. Wanakula Pasaka. Okay. Ya Wayahudi. Ya Wayahudi. Sasa tunataka juu tutakuja kwa mafundisho kuu. Tutaleta Biblia ndio tukuje tuulize maswali na tupate ufundisho kuu. Sasa kwa hayo nataka tupatiane namba ndio wale wanakufuata wanakupigia wanauliza maswali. Sawa sawa. Peana namba ya simu kwa kamera. Namba yangu ni 0727493343. Narudia tena. Ni namba yangu ni 0727
4, 9, 3, 3, 4,